Thomas. Umekuwa fani. Germany, mimi nataka sarule. Kama mapenzi ghorofa ya mecha. Naivasha. Naivasha kuna maghorofa. Awe mejia Nairobi. Awe mejia Nakuru. Naivasha. Yep. Oh yeah, it's a song, huh? The main one. Give me some.
Yeah. Jamani, mina taka sangle. Kama mapenzi ghorofa ya mechaka niyako. Mina mapenzi tele kama kwetu kule. Wanoni taka niwe ngile mimi kwako nyanga nyanga. Minyo nataka, mina pechisa, minyo nataka. Mama ni macho ya pula, sema nini unataka. Nikuke oje pisa, sema nini unataka. Unadobili nema yo, hivyo minyo nataka, taka. Hangover version. Yeah. Au bado? Bado mjaji enjoy? Yeah. Mara ya mwisho mina wewe. Kuna na kipindi kile twasoma. Shule ya msingi Kigoma. Jua ulinipenda. Ila kutaka pensi kulilinda. Ungesema mapema. Mimi leo ni aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Rudi home wewe, rudi nyumbani. BVG. BVG. Back vocal guys. Can someone tell me the meaning of CV? Can someone tell me the meaning of CV? Certificate?
Did you get it? If you don't get it, Sisiki, if you don't get it, yeah. Did you get it? Did you get it? If you don't get it, we are in Naivasha. Yep. Piga of course. Ulinitesa sana wajua kijijini na mimi kigoma nishaoa mimi leo nipoda aliyenipenda nishamoa je wataka kumjua jina Cinderella. BGV on the side of the BGV on the house. Nini kiama pendo kio.